vita vya wenyewe kwa wenyewe hatutaki. Inatakana mimi kama Sonko, Bishop akipigwa na ODM ama Uhuru, mimi ni mtu wa kwanza kutetea yeye. Sakaja akipigwa, mimi ni mtu wa kwanza kutetea yeye. Mimi nikipigwa vile vile wao wananitetea mimi, wanatetea Uhuru na chama chetu cha Jubilee. Kwa hiyo hiyo ndio mfumo mpya wetu kama Jubilee. Tumeelewana? Kwa hivyo bila kupoteza wakati, tuko hapa maaspirant wawili, wengine wale wako hapa na mama, na sote shika mkono. Wale wameogopa kuja. Wale wameogopa kuja wajue Mathare ni Jubilee Zone. Sisi hatuogopi mtu. Sasa nitachukua hii nafasi kumkaribisha mgombea kiti cha ugavana mwenzangu Mheshimiwa Sakaja aongee. Haya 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 haya. Jubilee. Jubilee. Mathare e. Mathare a. Kwanza nataka watu wa makamera waone tuko pamoja, mikono juu. Tusalimane kwa hewa. Tusalimane kwa hewa, tuko pamoja, tuko pamoja. Wale wako huko juu, tuko pamoja. Muoneshe hii ishara. Wale ambao walisema ya kuwa Nairobi ni ngome ya ODM, wajione kwa macho, Nairobi ni Jubilee. Nairobi ni Jubilee. Si hivyo? Kwanza acha niwapatie salamu kutoka rais wetu. Alijua leo tuko hapa. Akasema mufike Mathare muambie tuko pamoja. Anawapenda na next time tutamleta hapa hapa. Sio hiyo? Mimi mnanijua kama kijana mwenzenu, si ndio? Sio hiyo? Ningependa kusema maneno mawili. Ya kwanza, yule ambaye ana macho haambiwi, na yule mwenye masikio haambiwi nini? Dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Juzi mmetuona Kasarani tukizindua chama mpya ambayo inaitwa Jubilee. Ishara ya Jubilee ni kuwa pamoja, si ndio hiyo? Sisi tumesema ya kwamba katika taifa letu tunataka Wakenya wote wajione kama Wakenya. Siasa za ukabila tumekataa katika chama cha Jubilee. Tutaunganisha kabila zote, Waluya, Wakikuyu, Wajaluo, Wasomali, Wahindi, Wakamba, Wameru.